Wasichana sio kama wanaume. Na ile tu ndio anake. Wanaume tunawezaga kufanya mambo mengine. Arume. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wasichana mambo mengine hawezi kuzuia. No, aile tu maono yake masikielewelia. Kwa hivyo wasichana hii ni baraka kwenu. Ningetaka mkuje mmoja mmoja. Wewe aile tu yake neke la dimo, moto ndio mpewe. Ndio akichukua anarudi angachini. Kuna biskuti zako kule peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Wadani ya Mosho. Tunakuja kuchukua. Kwa koko haya. Na hiyo ni yako kule peke yako hiyo biskuti. Sasa leo hapo leo nimekuwa. Na yako lazima mbona? Na kuendea mazuri. Na kuweka maoto mega. Nimwambia kuhubiri injili. Na mwezi nako kuchia kingwa. Sio kuombea tu ile mambo. Kwa kuwalia tu maoto malea mekele kadiro hile. Ni hata kutenda. Neki ni hakuwe kakuwe kakine nasi yeko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni agosu. Ni hata kutenda. Nekuwe kakine nasi yeko. Pagaisha. Uyo wadusi siya kute nani hata kutenda. Isisiwekwe. Kwa hivyo ukifi kubariki evangelist. Okay, igual ni ole radi magamutumia wadugata. Una onana na ye. Moko onana na ke. Unabariki ye. Moka moradima. Ili hiyo program iweze kuendelea. Tegada program uwe wedi nabere. Nukua nukiendelea kufanya hivyo. Na netole dia nabere na uwe kogua. Nanyi wa sijana ambao munarudi shule. Na inyue hile tu muraso kazi kuru. Ninge muoma kama mchungari. Neki ya muhoya, neta muhujia. Mwende msona. Muti mudome. Usiende mchezo. Muti kadimu naka. Hata vijana wanaume. Ona imuana. Mwende msona. Muti mudome. Mwache mchezo. Muti kaidako. Sababu hii dunia masomo ni muhimu sana. Toto, deno, kedo amone kia fatamuno. Usisikia watu wengine wakikuambia fulani, fulani ya mesoma lakini hakuna mahali ya meta. Toka dikele liye, mtu wake kuwerate nga nyanea dhomete na odari hadwa diete. Uyo amesoma na hakuna mahali ya meta. Usi odhomete na odari hadwa diete tikana nake. Mimi nakuambia kama mchungaji. Jera kuwerate taduga ta. Uwende usome. Oti odhome. Na ujifinjilie. Na wewe hiyere. Wachane na raha. Oti kana na ikeno. Katika jina la Yesu. Zahine wale tuwalea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You're watching Praise Jesus Network Television. Praise Jesus Network Television, where Jesus is the King.